بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu chetu Al-Jawharun Naqi Al-Multaqat min Ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tu kwenye juzuu ya pili kwenye kitabu Al-Fitani wa Ashrati as-Sa'a. Jana tulianza kusoma kitabu hiki na kutoa ufafanuzi mfupi kuhusiana na unwan au jina la kitabu Al-Fitan wa Ashrati as-Sa'a, pamoja na bab, ni mlango ambao uko chini ya kitabu hicho, babu al-amri biluzum al-jamaa inda dhuhuri al-fitan wa tahdhiri ad-du'ati ila al-kufr. Tukisoma hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu, akielezea hali yake na mawakifu zake alizonazo katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba yeye alikuwa mara nyingi akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mambo ya shari ili ayaepuke na ili umma ujifunze kuijua shari ili waepuke. Tukasoma maelezo kuhusiana na katika hadithi hii kuna vipengele vingi kama tulivyosema, lakini mahali pa ushahidi palikuwa ni katika ile amri ya luzumu aljamaa, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam talzamu jamaat almuslimina wa imamahum. Hudhaifa alipouliza fa in lam yakun lahum jamaatun wala imam, wakitokuwa na jamaa wala imam itafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walau an ta'adda bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta ala dhalik. Akamwambia jitenge au jiepushe na makundi yote hayo, japokuwa kujitenga huko ni kwa kushikamana au kwa kuungata au kuuma hadithi hii. Sitapenda kuchukua muda mrefu kuelezea neno aljamaa na vipengele vidogo vidogo vilivyomo katika hadithi hii, kwa sababu watu wengi hawapendi kurefushiwa sharhi. Tukasome watu wamalize, twende zetu mbele, tuangalie vitabu vingine. Sasa nataka niendelee kidogo, alafu tuhame kutoka kwenye hadithi hii kwenda kwenye hadithi nyingine, pamoja na kwamba kuna fawaidi nyingi, lakini nasema kwamba ukisema uende na hadithi kama ilivyo uanze shuruhati, na maana takriban wiki nzima itaisha katika kuisherehesha hadithi. Kwa hiyo hadithi hii imetufanya sisi tutafiti nini maana ya aljamaa. Tukazitaja kauli za baadhi ya wanawachuoni na ikhtilafu zao kuhusu jamaa ni nini, na kauli iliyokuwa ya sawa as-sawab sawa. Tukaona kwamba aljamaa iliyokusudiwa ni kushikamana na haki, kushikamana na haki kama anavyoeleza al-Imam Abu Shama katika kitabu chake Al-Ba'ith. Maneno ya Abu Shama na maneno ya al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi katika Sharh al-Aqidah al-Tahawiyya na wengineo, utaona yanakwenda sambamba, pamoja na kwamba ibara zao ni tofauti. Kwa mfano Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Sharh al-Aqidah al-Tahawiyya ameeleza kwamba jamaa maana yake wal jamaatu jamaatul muslimin, jamaa muradi wake ni jamaa ya waislamu wa humus sahaba wattabi'una lahum
biihsan ila yaumiddin, ni masahaba na wale waliowafuatia wao masahaba kwa wema mpaka siku ya malipo. Abu Shama anasema wa haythu jaa al-amru biluzumi al-jamaa, na pale zamani ilipokuja amri ya kulazimiana na jamaa, falmuradu luzumu al-haqqi wattiba'uhu, muradi ni kulazimiana na haki na kuifuata hiyo haki. Wa in kana almutamassiku bihi qalila, japo akiwa yule mwenye kushikamana na hiyo haki au wenye kushikamana na haki ni wachache. Walmukhalifu lahu kathira, na wenye kuikhalifu hiyo haki ni wengi. Lianna alhaqa alladhi kanat alayhi aljama'atu alula min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, kwa sababu haki ambayo walikuwa juu yake lile kundi la mwanzo ambao ni mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwa sababu hiyo ndio haki. Wala nadhara ila kathrati ahli albatil, tufanya ni habari anna alhaqa alladhi kanat alayhi aljama'atu alula min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, kwa sababu haki ni ile ambayo walikuwa juu yake lile kundi la mwanzo ambao ni mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hiyo ndio haki. Wala nadhara ila kathrati ahli albatil, wala hapana mazingatio, hapana kutazamwa kwa wingi wa watu wa batil. Mtu asije katafsiri jamaa kwa maana ya watu wengi, kwa hiyo watu wote hawa mtu akatafsiri hivyo kwa maana wengi, ukaangaliwa wewe kwa peke yako, mmoja, wachache, wadogo. Haki ni ile ambayo imeshikamana, kuna ndani yake kuna dalili. Na kadhalika tukataja mfano maneno hayo ambayo ameyataja al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, kwamba haki ni ile ambayo imeafikiana kitabu na sunna, na mkusanyiko wowote ambao uko nje ya sunna kharijun an maana al-jamaa, utakuwa umetoka nje ya maana al-jamaa al-madhkurati fi al-hadith fi al-ahadith uliotajwa katika ahadith, kal khawarij wa man jara majrahum, kama vile makhawarij na wale waliopita katika mapito yao. Hata wakiwa wengi, jamaa yao ni batil kwa sababu imetoka katika haki. Kwa hiyo watu wanapoambiwa washikamane na jamaa, muradi washikamane na njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale waliowafuatia wao kwa wema, ndio maana yake, ndio maana ya jamaa. Kwa hiyo hapo ulipo wewe utakiwa utazama mwenendo wa wale waliotangulia, ushikamane nao. Ukishikamana na mwenendo huo utaambiwa umeshikamana na jamaa. Na hiyo itakuwa inafafanuliwa pia na hadithi ile ya iftiraq, kwamba umma huu utagawanyika katika makundi 73, na makundi yote hayo yatakuwa ni katika makundi ya motoni, isipokuwa kundi moja au 72 ni motoni, ila kundi moja nalo ni lile ambalo Mtume صلى الله عليه وسلم anasema ni lile ambalo mimi niko juu yake, katika hali hiyo, katika kundi hilo, na maswahaba zangu. Baadhi wanawachuoni wakatafsiri kwa maana ni at-taifatul mansura, kundi lenye kunusuriwa, ambalo limekuja katika hadithi maarufu nafahamika hadithi hiyo. Alhasil, ikiambiwa taifatul mansur haipingani na maana neno aljamaa, kwamba ndio hivyo kitu yote maana yake ni moja.